As a what? What are you there? What is your position there? Position? Na to ba munani kali. Mushani. Ati mushani mwasha. Vula waisho wa rank wako atai. Kwati ne kulia manje ta so. Bamain manager kuje mkantoni bana. Bamain manager kuje mkantoni ni ba langson mukuma. Manager. Ba security manager. Bana ni shara security manager. Uli mtondojo? Ni mbemba. Inkoko nangu inkoko? Muka? Mwaku? Ni mbemba kuna nikasa hapa. Apo wachwana babali? Ajafe na hika. Wachila fuma hapa? Ukwina kundola. Kundola? Iyo. Wachila hapa? Wachila isafi. Wachila isafi? Muka na wafishi. Numba wachila enda shari? Wachikwele ishi? Ala chifala. Ah, ndeye pishepo wachikwele. Wachikwele transport wachila hapa mshari ishi?